wajasiriamali mambo wanaosomesha watoto zao shule kwa pesa zao wenyewe, piga kelele. Usio unatamba sehemu ya kulala, huna bwana amana, huna nyota kupendwa, huna. Usio unatamba nyumba ya urisi, huna sehemu ya kulala, huna. Wenye nyumba zao wajasiriamali, piga kelele. Wasiotegemea mabwana oye, rasi wa raha. Niseme nisiseme, ulimwazima wigi naye kaja kwenye shughuli. Niseme nisiseme, ex ya blokiwi, ex anaachwa ili aone. Ukimwona mtu anambloki ex, uje bado anampenda, ex ya blokiwi. Hatajuaje kama umepata mtu mwingine? Hatajuaje kama umenawirika? Uongo, uongo. Wasebloki ma ex, piga kelele. Rasi ya raha. Tunaimba kidogo alafu tunaimba. Kama wema unauzwa, tuimbe wote. Sababu wema waja, sitaki malipo yenu tena. Na ujua udhaifu wenu, hamna shukurani, ila ni choyo tu. Mi malaya ukiachwa unalia, malaya kiachwa analia, ukiachwa ukiachwa sana. Mwangania bwana babako mzazi yule, ajabu. Kuda dada kitoto mjini anaachwa, anaacha, anaacha, anaachwa, anaacha, anaacha. Sivai kwa nguvu zako, wala sili jasho lako. Mimi basi bango, fungua kwenye safu yako tibote tena, fungua kwenye safu yako. Ukimsikia mtu anasema kaacha, ujue kaachwa yeye. Kafanya nini? Haya, tumulize na hii, tukumbuke shule kidogo. Tazama ramani, utaona wote wenye tena. Nasema kwa kinywa, alafu nchi hiyo mashuhuri huitwa. Majira yetu haya tena, utumwa wa nchi meukomesha. Mabata madogo dogo yana siasia tena, katika shamba zuri yanapenda tena. Unajitamalana kwa chupi nyeusi, umekuwa mgamba. Hebu twende bwana lije. Nilitaka kidogo achangamke, tuko tumelala kidogo. Umefika wakati kuvua na mawigi, tuonane vitu vyetu hapa taa.